shule yetu iko katika kipindi ambacho imeingia urafiki na nchi ya usa kupitia shule ya high school inaitwa high school iliyoko jimbo la, la atlanta e, province ya georgia na kwa kipindi ambacho cha mwaka wa 2019 wanafunzi wetu ambao ni wanafunzi kumi wataambatana na wafanyakazi wawili ikiwa ni mkuu wa shule pamoja na, na miliki wa shule ambaye ni director kuelekea huko georgia atlanta na tarehe ya kuondoka itakuwa ni tarehe nne ambayo ni usiku saa sita mpaka tarehe kumi na sita ambapo tutarudi dar es salama lakini maudhui makubwa ya uu urafiki uliopo kati ya shule ya White Lake high school na shule ya sentino High school kule georgia atlanta marekani unachagizwa na urafiki uh, wa maswala mtambuka ya kitaaluma na maswala hayo eh, kwa lugha ya kimombo tunaweza ukasema kwamba ni eh, student academic aademic exnge betwni eh, whitakei school eh, tanzania na Centennial High school georgia atlanta marekani na lengo kubwa ni kudumisha E, ni kudumisha e, taaluma kati ya nchi hizi mbili ikiwa ni nchi ya usa na nchi ya tanzania kupitia shule hizi mbili ambazo zimeingia katika urafiki ambao tunasema ni urafikiwa kudumu urafiki huu utakuwa unahusisha wanafunzi wa white Lake ambao utaenda nchini marekani kila mwaka mwezi wa 12 na wanafunzi wa marekani watakuwa wanaingia hapa nchini tanzania kila likizo ya mwezi wa sita na kwa mara ya kwanza sisi tunaenda na wanafunzi kumi na wale wa marekani mwezi wa sita wataleta wanafunzi arobaini lakini katika mambo ambayo wanajaribu kudondoa kupitia katika urafiki wanataka wanafunzi wetu wanapoenda marekani wapewe vipawa mbele katika kuzungukia maeneo mbalimbali mbali, sana sana na wao walitamka tu kwamba waone eh, shule za kule zinavyojihusisha na masuala ya kiteknolojia na wanaamini eh, mataifa ya sasa hasa yanayoendelea kama nchi tanzania wanafunzi wape kipao mbele cha kuwapeleka kuangalia teknolojia za kisasa na hili tunaamini wanapoenda kule na wanakarudi hapa nchini wanaweza wakaja na taswira ambayo ya kuweza pengine kwa mawanda waliopo ya elimu yao kuchagiza katika sera ya mwheshimiwa wetu rahisi ambaye anasema ni serikali ya viwanda na tunafahamu kabisa kwamba serikali ya viwanda inachagizwa na wigo wa teknolojia na hawa tulipobahatika nao wakasema kwamba wanafunzi tutawapeleka katika sehemu mbalimbali mara tu ya kufika kule georgia atlanta marekani na walizungumzia viwanda wakazungumzia taasisi kubwa za kiuchumi wakazungumzia taasisi kubwa za vyombo vya habari kwa mfano wamesema wataweza kufika katika kituo cha habari uh, ambacho ni kituo mama nadhani tunafahamu huwa tunatania kwamba kituo kila wafungi huwa ni kuanzia asubuhi mpaka, mpaka siku nyingine watapelekwa nn lakini walisema watapelekwa katika ile ya dunia ya Coca -Cola. eh, watapelekwa katika sehemu la kimaarufu dunia nzima wanapofika marekani linaitwa georgia quiriam kama huku tunavyosema kwamba safaricom na wao wanahamu watakapokuja hapa nafikiri tu, e, tujiweke tayari kuvuna pesa kwa sababu amesema watazungukia safaricom za tanzania zote manake serozi wapi kwa hiyo unaweza ukaona urafiki huu unachagiza katika maendeleo na kupanua wigo wa kiuchumi hata pato la taifa si kwamba ni shule itreki tu ambayo itaweza kufaidika na serikali yenyewe lakini ili tumeliona wazi hata tumeenda ubalozini pale marekani hapa tanzania kila wale makanso walikuwa nakuwa na hamasa na kubwa kuona nchi yao ile kupitia urafiki wa georgia atlanta kwenye shule hiyo ya Neo kujenga urafiki na, na shule ya witi hapa tanzania hiyo unaweza ukaona tunatengeneza mianya ya kudumisha mahusiano mazuri kati ya serikali lakini katika wigo wa, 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 wa kielimu kwa hiyo sisi tumejiandaa tumejiandaa kuzungumzia vizuri katika nchi yetu

E, vipaji katika masuala mtambuka ya kitaaluma katika maswala mtambuka ya kiuchumi ki lakini bado kuna wanafunzi hapa ambao wana talent au vipaji ambao wanaenda kuzungumzia e, namna e, <coughs> nchi hii au kuigiza namna nchi yetu tanzania ambavyo inalinda msingi wa demokrasia E, wataigiza kule kwa hiyo hili sisi tunaona e, ni hatua moja moja hapo ambayo kuweza kutangaza shule hii lakini kutangaza nchi yetu na kule georgia atlanta ambapo tunaenda wanasema kwa mara ya kwanza hawajawahi pokea ya wanafunzi kama wanaotoka tanzania au kutoka africa na ndio maana wamehamasika sana wakasema kwamba wao wanakuja watu 40 mwakani kuja hapa na hili tuna fikiri ni chachu na wametutumia emaili tayari kwamba wanafunzi hawa pamoja na sisi e, tunaoenda nao watendakazi au walimu tutapokelewa na mkuu wa jimbo la georgi atlanta e, na ambaye tunasema kama ingekuwa tanzania tungepokelewa na mwheshimiwa mkuu wa mkoa e, makonda kwa hiyo naweza ukaona ni ugeni ambao wamejiandaa vya kutosha sio shule tu ya Centennial high School pamoja high school imealika mkuu wa jimbo la atlanta kwa tanzania mfumo wa, wa, wa region tungesema mkuu wa mkoa kwa hiyo ni kitu ambacho kwakweli tunafikiri tunajivuna katika e, kuanzia ngazi ya shule lakini tunajivuna hata katika kuanzia ngazi ya kiserikali e, maana yake tayari wakiwepo pale tunategemea kwamba watauliza labda mambo kadha wakaza na tunasikitika kwa namna moja au nyingine kwa sababu tulimtumia e, e, ombi mkuu wa wilaya wa kinondoni ili aweze kutukabizi bendera kwa sasa tunajua taari rafiki ambao wa nchi na nchi lakini kupitia katika e, tapo la elimu Nadhani ametingwa na mambo akuweza jana na tunafikiri na sisi huyo ambaye atakwepo mkuu e, wa mkoa e, amini mkuu wa jimbo lile nadhani ingekuwa ni fursa tu basi pale na sisi tukakabidhi bendera yetu na kitu ambacho tunajua kabisa wataukabizi bendera yao na ambayo unaona tunazo flag ambayo tutakuja kuisimika lakini sisi basi hatutakuwa na chakuwakabizi kwa sababu tulitaraji mheshimiwa angefika lakini majukumu yamemtinga sana kwa hiyo ni safari ambayo tunaona kabisa ina bashash na safari ambayo tunafikiri wanafunzi wetu wetuassmka na labda ni seme tu urafiki huu waishii katika kwamba wanafunzi wanaenda au wanarudi na tayari hapa wameshatuma m na tulisoma akasema toka ile ilipoandaliwa na tukaanza mchakato wa ilioandaliwa wanafunzi nje nj kuwatafutia scholarship kila mwanafunzi ambaye atafika pale anarudi na scholarship kwa hiyo naona ni swala ambalo tunafikiri litaweza kuinua na kuinua kiwango cha elimu cha watoto hao wa Kitanzania ambao pengine eh, wanafika wakianzania mao mwingine anakwama katika masuala ya yaar na wanatuambia unapojenga urafiki na mtu kidogo ambaye amekuzidi E, unawezekana ukafaidika sasa sisi urafiki wetu wa wanafunzi hawa au shule hii na shule ya marekani tunaanza kuona ni chachu kwa wanafunzi ni chachu kwa Tanzania, ni chachu kwa wazazi na watanzania ambao wanataraji watoto wao wasome lakini pengine hawana hawana uwezo kama hapa wanasema wameanza kuwatafutia scholarship, kuwataftia basi wakimaliza level hizi waende kule kusoma. Kwa hiyo ni ambalo linatufanya tujisikie vizuri. Mimi e, e, ndugu ndugu E, mwandishi wa habari na delegate nzima ya, ya, ya vyombo vya habari niseme tu kwamba kama ingewezekana swala hili lisibakie kuwa ni la school tunazo shule nyingi hapa tanzania ukiangalia katika takriban shule kama e tano na kitu lakini tukitengeneza mazingira ambayo ni yya mazingira ya kutangamana na mataifa makubwa kupitia katika urafiki huu wa kitaaluma kupitia katika rafiki hata nyingine za kiuchumi na fikiri tuaweza kupeleka nchi pahala mtoto ambaye atafika leo marekani huyu na kama ulivyosikia anasema kwamba anapatiwa e, scholarship ufadhiri sasa katika levo hipi kuanzia levo hizi ambazo wanazo za kidato cha kwanza cha nne na levo hizi ambazo wanazo hapa kidato cha kwanza mpaka cha sita lakini wakimaliza hapa anaweza akapelekwa hata huko nje sasa nitaka niseme nini kupitia hapa unakuta tunaweka nchi katika mazingira ambayo ni ya kuitangamanisha e, na mataifa hayo makubwa na hatimaye tunatoka tulipo hatuwezi e, kukubali kwamba kujifungia e, ndani ya box au ndani ya chumba tukafikiri kuya jua yaliyoko nje sasa kupitia katika e, wigo huu wa kitaaluma e, kama nchi ya marekani ilivyoanza kabisa kuomba urafiki katika shule hii mimi nitoe wito tu kwamba na shule zipo tu kama ilivyosema karibu elfu na kitu na wao waweze kutengamana au kutangamana na mataifa mbalimbali kupitia katika elimu ili tuweze kuvuna E, mimi swala langu na lengo langu na wanafunza hata ukiwa hoji wanataraji sana kwenda kuchota maarifa yale na kuyarudisha na wale wanasema watakaporejea hapa tanzania wale wamarekani wanafunza arobaini na, na, na walimu wao wanataka kujifunza kwetu hiyo kama wanataka kujifunza kwetu basi na sisi twende tujifunze kwao na ndio maana napigilia msumari kwamba shule zipo nyingi tufanye hivyo basi tumsaidia hata rahisi eh, wetu mpendwa katika kuchagiza tanzania viwanda maanake viwanda vinaanzia katika wigo wa taaluma hizi za chini ambao ni wanafunzi si masomo ya sayansi tunajua sasa masomo ya sayansi ambao wanafunzi wakiyaogopa na wajatamanishwa pengine kuonyeshwa vitu ambavyo vinachagizwa na teknolojia viwanda tutachelewa mkataba na Centennial high school shule ambayo iko atlanta marekani wao tumefanya mkataba wa miaka mitano mfurulizo wa kubadilishana wanafunzi kubadilishana vile vilevile kutembeleana kati ya lake pamoja na hiyo enten ya atlanta enten ni shule ambayo iko atlanta ambayo inafanya vizuri katika marekani na mfumo mzuri wa elimu kwa hiyo kwa sisi kwenda huko ni kubadilishana elimu kubadilishana utaalamu vilevile wanafunzi wataingia madarasani kusoma na pia watatembelea sehemu za tamaduni za huko pamoja na kama unavyofahamu ya kule marekani ni kitu ambacho kinavutia vilevile vile sante sana mwandishi na katika hiyo wao pia wanakuja huku kufanya kama nyinyi mnavyokwenda na lini na baada ya hapo inakuwaji asante sana sisi tunakwenda tutakuwa tunakwenda kila disemba na wao watakuwa wanakuja kila juni kufatana na sizoni yao kule kuna sama kuna winter. kwa hiyo sisi tunakwenda wakati wa winter. wao watakuja wakati wa sama ambayo ni juni E, na programu ni nyingi tu kwa mfano vile vile utakuwa wanakuja kuendesha hata kli za basketball licha ya kuendesha masomo vilevile vile, na kubadilishana elimu utamadu, utamaduni pamoja na utaalamu teknolojia na mambo mengine ambayo yanapewa kipaumbele katika maendeleo ya binadamu Kata katika ushirikiano wetu na hizi shule ya marekani nategemea tutaweza kufaidika katika nyanja ya upande wa elimu sasa katika upande wa kujifunza pamoja na ufundishaji kujifunza sasa inawalenga wanafunzi zaidi lakini katika ufundishaji pia utabadiishana mbinu mbalimbali za ufundishaji kwa kuwa nchi ya marekani yenyewe tunaona kwamba imeendelea zaidi katika upande wa sasa wa sayansi na teknolojia na mfano kubwa zaidi tukiangalia katika upande wa nchi yetu ya tanzania tumejilenga katika kuendeleza elimu ya kompyuta au teknohama ambao ndo lengo mahususi zaidi lakini vilevile katika mabadilishano hayo na ao wenzetu tumelenga kusaidia vijana wale ambao wanaishi katika mazingira magumu wanaopatikana katika nchi ya tanzania kwa kuwa wale wae, wa Marekani wenyewe wameweza kusaidia katika nyanja mbalimbali mbali. sasa kuweza kuwasaidia vijana kwa kota, katika mazingira magumu ambayo na kuweza kuwaleta katika shule ambayo ina mahitaji yote na huduma zote pande shule. Kwa ushirikiano tayari e, umeanza na bahati nzuri zaidi kwa sahivi ya awamu ya kwanza watatangulia wanafunzi wetu na viongozi kadhaa ambao ataenda marekani lakini kwa baadae mwezi wa sita tunategemea kupata wageni kutoka marekani kuja kwetu ambao atakuja kujifunza jinsi tamaduni zetu zilivyo katika upande wa kujifunza hii program ilianza programu, ili programu a kuandaliwa kwa tripu ya kwenda marekani katika shule moja inaitwa hsl ambayo ipo katika jiji ya atlanta Georgia lilloko marekani na katika hii tripo, binafsi mojaapo mi ninufaika kwa sababu moja ni naenda kupata ku, kujifunza vitu vingi mfano namna watu wanavyoishi <coughs> kimanisha lifestyle pamoja na kacha zao jinsi wanavyojifunza madarasani kiangalia nchi kama marekani iko imeendelea ki katika nyanja zote kiuchumi kisiasa na ki teknolojia kwa nini hii nchi imeendelea lakini vilevile kutokana na a majifunzo ambayo nitayapata na uwezo wa kuja kuya katika nchi yangu pia na yenyewe kanufaika kwa sababu rasmi naenda kujifunza kwanza ntatembelea maeneo yenye vivutio vivyoo kule nitajifunza kwa nini nchi kama hii imeimprove katika utajiri katika, katika utalii nini niikimefanyia katika vie vivutio vya utalii k <coughs> nikijifunza vitu kama hivo binafsi hata tanzania penyine kasemea japo kidogo kwamba hichi na hichi kimetokea kwa upande wa wenzetu kule kwa kwa, nchi yetu pia aenda kuhudhuria darasani

Ну no.